Je, unasumbuliwa na tatizo la miguu kunuka? Umekuwa unaogopa kwenda kuwatembelea watu kwa sababu ukiambiwa uvue kiatu, hapo ni shida imeanza? Huna raha na miguu yako inatoa harufu sana? Ikiwa jibu lako ni ndio, basi video hii ni kwa ajili yako. Hata kama sio wewe, lakini unamjua mtu fulani ana tatizo hilo, basi tazama video hii uweze kumsaidia. Kama ni mara yako ya kwanza kuniona, kwa majina naitwa Rashidi Francis Kihwelo. Mimi ni tabibu wa tiba asili na ninapatikana Mbezi kwa Msuguli jijini Dar es Salaam. Niko hapo kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka 12 jioni. Jinsi ya kuweza kutatua hiyo changamoto ya miguu kunuka ni rahisi sana, na unahitaji kitu kimoja cha msingi. Kitu chenyewe unachohitaji ni vitunguu saumu. Sasa hivyo hivyo vitunguu saumu unavyotumia kupikia nyumbani, sio kutengenezea nini, hivyo hivyo vinatosha kabisa kuweza kutatua hiyo changamoto ya miguu kunuka. Kumbuka, sababu kubwa sana ya miguu kunuka ni fangasi. Sasa, kwa hiyo kitunguu saumu ni dawa nzuri sana ya fangasi. Kwa hiyo wewe mwenye tatizo hilo la miguu kunuka, unachotakiwa kufanya ni kuosha ile miguu yako vizuri, alafu pakaza kitunguu saumu. Unaweza kukiponda ponda kidogo, kapakaza vizuri asubuhi na jioni. Fanya hili zoezi kwa siku 5. Alafu utaona hiyo miguu yako imeacha kabisa kunuka. Ile hofu ukifika ugenini, unatamani upite kwenye carpet na viatu vyako, utaona imeisha kabisa na mambo yanakuwa vizuri. Kwa hiyo kama una tatizo hilo, itumie hiyo dawa, pakaza hivyo vitunguu saumu na utaona mambo ni amazing sana. Pengine ulikuwa unaumiza kichwa, unajua ni jambo kubwa sana unakwenda kulijua leo. Ni hilo tu umelijua sana. Pengine unatamani kuyajua mambo kama haya na mengine mengi, na haufahamu ni wapi unaweza kupata taarifa kama hizi rahisi rahisi. Ikiwa ndivyo, kipate kitabu chetu cha tiba asilia. Ndani ya hicho kitabu nimekufundisha jinsi ya kujitibia maradhi zaidi ya 75 ukiwa nyumbani kwa kutumia vitu rahisi rahisi vinavyokuzunguka. Naamini kabisa ukiwa na hiki kitabu hauwezi kujua. Kwa sababu ukijua tu ugonjwa, jibu liko kwenye kitabu. Ukijua ugonjwa, jibu liko kwenye kitabu. Hiki kitabu ni soft copy na kinapatikana kwa gharama ya shilingi 5,000 tu. Yaani buku 5 zinatosha kabisa kukupa maarifa hayo yote ya jinsi ya kujitibia maradhi zaidi ya 75 ukiwa nyumbani kwako. Ikiwa unatamani kukipata hiki kitabu, basi wasiliana na sisi. Namba yetu ni 0676 298 270. 0676 298 270. Lakini kama una changamoto yoyote na kusumbua, una maradhi na kusumbua, unatamani kupata usaidizi kutoka kwetu, basi usisite. Wasiliana na sisi kwa namba hiyo hiyo, tutakusaidia kwa kadri ambavyo Mungu atakuwa ametujalia. Naamini kabisa kwa uwezo wa Mungu mambo yote yanawezekana. Mpaka wakati mwingine, na kupenda sana na kutakia wakati mwema. Karibu sana hapa Top 10 TV.